Mimi nashukuru kwa sababu mwezi mtukufu na wa Ramadhani unapigwa mwaka mara moja, na ni mwezi wa ibada, mwezi wa toba, mwezi wa kuombea na Mungu kusameheana. Na leo tunaiomba serikali hii kazi kwanza yaizingatie, kwa sababu maombi mengi inafanywa ni usiku. Sasa tunaomba serikali tufikirie jambo kama hili. Namwomba Rais Uhuru mpenda yeye na ya watu, anapenda dini zote na ni mmoja hapo, ili alizingatie, kwa sababu tuliomba kwa niaba, kama mimi mzee wa damu, kama mimi mzee wa msikiti huu, msikiti Rova, tutajaribu kuweka ile ambao amri tuliowekwa, tuambie tusafishe, tuoshe mkono, tusiwe na tuwingi kwa wingi, na tutii ile amri ambayo iliotolewa na Wizara ya Health. Mwisho naomba kesho ama leo, kesho tutaangaliwa mwezi, tuomba ama leo ikiwa umeonekana ama ikiwa tumefunga kesho ama kesho kutwa, iwe Ramadhani ya umoja na watu washikamane, na madini zote tuwe na biashara tufanye kwa pamoja inshallah.